Naam, ni matumaini yangu kwamba ujambo na karibu katika chaneli yetu ya Kipalapala Seminari Online TV. Hii ni mazungumzo maalum yanayokwenda kutazamia juu ya huduma katika kanisa. Imekuwa ni tamaduni endelevu kwamba wale wanaojiandaa kwa ajili ya daraja takatifu ya upadri inawapasa kupata huduma hizi kabla ya kufikia hilo daraja. Na huyu tunaye leo ni Padri Andrea Luziga anayekwenda kutupa mafundisho sahihi juu ya nini maana ya huduma ya usomaji, huduma ya utumikizi na wajibu wao muhimu katika ibada ya misa takatifu na maadhimisho ya kiliturujia kwa ujumla. Asante. Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminari Online TV, nipende kukaribisha katika kufuatilia na kutazama TV yetu hii, kimshukuru Mungu kwa zawadi ya mapadri katika kanisa, kwa zawadi ya maaskofu katika kanisa, kwa zawadi ya watawa, kwa zawadi ya walei mbalimbali ambao walipita katika seminari hii na wameendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa njia ya maisha yao, wakijitolea kumhudumia Mungu katika nafasi ambazo amewajalia. Kumbe tukiwa katika maandalizi hayo, sisi kama seminari siku chache zijazo tutakuwa na huduma za usomaji pamoja na utumishi wa misa. Kumbe basi tunapenda katika kulitanguliza tukio hilo tuweze kutoa fundisho juu ya kuwaweka wahudumu wa usomaji au watangazaji wa neno la Mungu na watumishi wa misa. Mpendwa mtazamaji, nipende kuanza kwa kusema kwamba huduma fulani katika kanisa, iwe nje ya adhimisho la kiliturujia au ndani ya adhimisho la kiliturujia, tangu zamani sana, kuanzia karne ya pili na kuendelea mpaka sasa, na kadiri ya maandiko matakatifu, kama asemavyo Mtume Paulo kwamba anapotuandikia sisi kupitia Wakristo wa Korinto kwamba huduma hizo ziliwekwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kwa ajili ya kulitumikia taifa la Mungu vema kama inavyotakiwa, na ndio maana anasisitiza kulihudumia kwa upendo, akitaja yale mambo makuu matatu: imani, matumaini na mapendo. Na linalodumu katika hayo basi ni upendo, ambapo tunasoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 13 aya ya 13. Kumbe na katika historia ya huduma katika kanisa, waamini mbalimbali walipewa kazi za liturujia takatifu na za kuwahudumia watu, na mara nyingi watu walipewa kazi hizo katika ibada maalum. Yaani, baada ya kumwombea baraka ya Mungu, Mkristo aliwekwa katika huduma au daraja au cheo maalum apate kufanya kazi fulani ya kanisa. Kumbe katika hiyo kumekuwa na utaratibu wa kanisa tangu zamani, kuanzia hiyo karne ya pili, na ndio maana kwa ufupi tu mpaka sasa ningependa tu kueleza historia ya huduma za kiliturujia katika kanisa. Kumbe kutokana na tulivyoona katika utangulizi juu ya huduma, hasa lengo lake, polepole kazi hizi au huduma nyingine ziliungana sana na liturujia, na punde hatua kwa hatua zikaja kuchukuliwa kama daraja za kumtayarisha Mkristo kupokea daraja takatifu, hasa zilipohusianishwa na maisha ya malezi ya kuelekea upadri. Huduma au kazi hizi zilizokuwepo, tukiangalia katika hiyo karne ya pili mpaka kabla ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, zimekuwepo huduma zifuatazo hasa kwa watu mbalimbali. Ya kwanza iliyokuwa ikifanyika katika kanisa ni bawabu au huduma ya bawabu au huduma ya mlinzi wa mlango au mgoja mlango. Huyu alihusika na huduma ya kufunga na kufungua mlango na kufanya ulinzi wakati wa maadhimisho. Lakini pili, kuna msomaji ambaye kwa sasa tunapenda kuita mtangazaji wa neno la Mungu, kwa sababu kwenye Kiingereza tunasema ni proclamation of the word of God. Kumbe kama ni proclamation of the word of God, kwa kweli anakuwa si msomaji tu, bali ni mtangazaji wa kile ambacho yeye ametumwa na amepewa na mamlaka kukieleza au kukitangaza mbele ya watu kwa ajili ya wokovu wao.
Lakini tatu, kulikuwa kuna huduma ya mzinguaji au mwingaji wa pepo. Huyu aliwekwa rasmi katika hatua hiyo kuelekea maisha ya kipadri, lakini pia katika huduma ya kawaida ndani ya kanisa. Kumbe alihusika na kuwinga pepo. Na wa nne ilikuwa ni mtumishi wa misa. Huyu basi alihusika moja kwa moja katika huduma ya altare na katika majukumu mazima ya kuandaa altare. Kumbe huduma hizi zote nne ambazo nimezitaja hapo juu, hizi zote ziliitwa daraja ndogo. Lakini pia tuna huduma zingine tatu ambazo zenyewe zinaitwa huduma kubwa, yaani au daraja kubwa. Shemasi mdogo. Kumbe kuna utaratibu wa huduma ya shemasi mdogo, alafu baadaye shemasi mkubwa na padri. Kwa hiyo hatua hizi zote zilifuatwa moja baada ya jingine. Kumbe kwa kawaida daraja hizi walipewa tu wale waliotakiwa kuwa mapadri kutokana na mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano ambao walianza mwaka 1962 mpaka mwaka 1965, baada ya kujadili juu ya huduma na neno daraja ili kuweza kutenganisha kwamba huduma ni nini na daraja ni nini. Kumbe ilionekana vema na ni vizuri iangaliwe upya, na hata ikibidi hizi huduma ambazo zimekuwa zikitolewa mpaka hapo kabla ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, kwamba huduma kama bawabu, shemasi mdogo, mzinguaji au mwinga pepo, kwa maana ya mtu anayefuata hatua hizo za kuelekea upadri, ziondolewe na zile ambazo zinaonekana zinafanana ziweze kuunganishwa pamoja. Kumbe hazikuhitajika kama hatua ya kuelekea upadri. Lakini pia shemasi mdogo, majukumu yake na mtumishi wa misa hakukuwa na tofauti. Huyu mtumishi wa misa alikuwa pia msaidizi wa shemasi mdogo, na huyu shemasi mdogo alikuwa pia ni msaidizi wa shemasi mkubwa. Kumbe haya majukumu yanaonekana ni kama yanafanana, na hivyo katika hali hiyo Baba Mtakatifu Paulo wa sita kwa wakati huo, ambaye alianza kuongoza tangu mwaka 1963 mpaka mwaka 1978, maana yake aliona kabisa kwamba baada ya mtaguso wa pili wa Vatikano na yale ambao mababa wa mtaguso walionelea kwamba kuwe kuna mabadiliko na maboresho zaidi na mafundisho juu ya huduma hizi, basi aliandika barua kwa msukumo wake binafsi iliyokuwa inaitwa kwa lugha ya Kilatini Ministeria Quaedam. Sasa Ministeria Quaedam ilihusu juu ya kuwaweka wasomaji au watangaza neno. Pili, iliwahusu watumishi wa misa, lakini pia ilitoa utaratibu wa namna yule anayefuata hatua ya malezi kuelekea upadri kwanza kupokelewa na kuteuliwa katika daraja ya ushemasi, lakini pia kabla ya kuweka au ya kuingia katika daraja ya ushemasi alihitajika kuingia katika hali ya useja. Kumbe barua hii ya Baba Mtakatifu Paulo wa sita iliyoandikwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1972 iliongelea juu ya hayo yote, kama ambavyo nilivyosema, baada ya kuwaweka wasomaji au watangaza neno na watumishi wa misa, kupokea wateuliwa watakaopewa ushemasi na upadre, pia kuingia hali ya useja. Hivyo ilirejea kile mtaguso wa pili kilichosema na ikaweka wazi maelezo juu ya mabadiliko hayo ya huduma na kutofautisha neno huduma, daraja na majukumu mengine kama mtaguso wa pili wa Vatikano usemavyo kupitia hati ya liturujia ambayo tunaita kwa jina la Kilatini Sacrosanctum Concilium namba 26. Na namba hii au kanisa kupitia hati hii lilisema hivi: matendo ya kiliturujia si matendo ya kila mmoja peke yake, bali ni maadhimisho ya kanisa ambayo ni sakramenti ya umoja, yaani taifa takatifu linalokusanywa na kuratibishwa chini ya uongozi wa maaskofu. Kwa sababu hiyo, matendo hayo ni ya mwili wote kabisa wa kanisa, nayo huudhihirisha na kuimarisha. Aidha, kila mmoja wa wana kanisa
anahusika kwa namna tofauti kadiri ya utofauti wa daraja na majukumu na wa ushiriki kiutendaji. Na ndio maana tunaona katika kanisa kwamba ndani ya adhimisho la misa takatifu kuna padri anayeadhimisha, au kama ni askofu yupo basi askofu, mapadri wanakuwepo, lakini pia kuna wale wenye huduma mbalimbali, kuna wanaotangaza neno au wanaosoma hilo neno la Mungu, lakini kuna wale wanaotumikia kwa upande wa hatua hii ya seminari, ndio au malezi, tunawaita hao malekta na maakoliti, au malekta ndio wasomaji na maakoliti ndio hao watumishi wa misa. Lakini huko maparokiani kama tunavyoona, au majimboni, katika ule utaratibu wa kawaida kadiri kanisa lilivyoruhusu, basi tuna waumini mbalimbali ambao wanahusika na hizo huduma pamoja na watumikizi ambao basi wanaelekezwa. Lakini tuna jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zinazokuwa na zamu kila wiki zikisimamia ulinzi, utoaji wa matoleo na vitu vyote vile ambavyo basi vinalenga katika kutoa huduma ndani ya adhimisho. Lakini pia tuna kwaya au kikundi cha uimbaji. Kumbe hawa wote wanahusika katika majukumu mbalimbali, makatekista katika kutoa huduma ya neno na mafundisho. Hivyo lengo la huduma au daraja ni kudhihirisha nafasi ya kila mmoja katika kanisa katika kushiriki kazi ya uongozi wetu mpaka Kristo atakapokuja. Kumbe katika kuleta mabadiliko hayo tuliyoyataja, Papa Paulo wa Sita alisema kwamba ni vema zile huduma ndogo zirekebishwe na kubaki sasa na huduma mbili. Maana yake huduma ya msomaji na ya mtumishi wa misa, na zisiitwe daraja bali huduma katika kanisa. Na katika zile za daraja kubwa, yaani ushemasi mdogo na ushemasi mkubwa na upadre, zibaki mbili, yaani ushemasi na hivyo kuondoa shemasi mdogo na shemasi mkubwa. Kumbe tu ni ushemasi, maana yake shemasi mmoja na upadre. Na hivyo kwa maelezo hayo sasa ya Papa Paulo wa Sita, huduma zinazotakiwa kudumishwa katika kanisa zima ni mbili, yaani usomaji au utangazaji wa neno la Mungu na utumishi wa misa.